ile imekataza watu rugana kulala ni pitina nyoko. Baba, mimi nataka awa mandume mbili angalia turugana anaenda wapi, sababu hii mambo ya kufuruta kamba itafanya kura yako na kosa. Kutoka leo wewe umekutanisha makabila ya dunia ya Kenya. Hii ya Turkana tashinda wewe. Mimi karibu nitatoroka ofisi kwa sababu ya fitina. Hata gari ile unaleta nasema ya ODM na kwaya wanaume mbili kusunguka kupika fitina. Hii ya kitu nataka mimi nimekaa na wewe kutoka tingati paka saa hii. Sijatoka na sitatoka na sijatashishwa na mtu. Nataka chama yote wapa apate resheni yake. Asante. Nani apate resheni yake? Jubilee apate yake. Kawadi yama apate yake. Tukae chini tupazue mzuri. Lakini fitina hii anasema ya zinaleta fitina, mchumbe ya zinaleta fitina, hiyo kitu hakuna maana. Mimi nasema ile muda imetawanyika, ile fitina iko hapa. Asante.